Anapoona nyimbo zake zikichezwa hewani, waamini alikofika. Ikizingatiwa kuwa alitambua kuwa na kipaji cha kuimba zaidi ya miaka 25 iliyopita. Nilijua mwaka wa 1992 nikiwa class 5. Ndiyo nilianza kusikia nikiwa na nini ya uimbaji. Hiyo kipawa cha uimbaji. Nilikuwa naimba kwa parade, hata pia kwa church. Recording nilianza mwaka wa 2010. Hapo ndio nilitoa albamu yangu ya kwanza. Ewe Baba Mungu, nacha mbele zako, utubu nitumike kama Yona. Yona alitubu, kawa chombo kipya, kaubiri neno lako kwa mataifa. Mimi ni chombo. Anastasia Njeri amesema kuwa kufika alikofika haijakuwa safari rahisi. Mimi ni chombo. Yeye huimba nyimbo za injili na pia huitwa kutoa burudani katika makanisa na mikutano ya injili. Kuimba kumempa faida yoyote? Nimepata faida juu kama ujumbe huwa naeneza nika injili. Yeah. Siwezi sema nimepata faida ya pesa, lakini kuna wale wanasikia ujumbe na wanaweza kuamini Mungu yuko yao. Njeri anaongezea kuwa familia yake imemsaidia pakubwa katika kufuata ndoto yake. Anagusia baadhi ya changamoto anazokumbana nazo. Marketing ni ngumu. Na kwa uimbaji wa sasa ni ngumu kufanya marketing. Siwezi acha uimbaji juu sijachukulia uimbaji kama biashara. Nimechukulia uimbaji sababu ni kipawa kilicho ndani yangu. Mugeka duraga ginyagaga. Oyo mugeka Jehova darurira. Yote tisa, la kumi na la muhimu ni kipaji kinalipa.